Na tukiachana haya ni kwamba polisi katika kaunti ya Migori wanasema vilipuzi ama walinasa vilipuzi haramu vya uchimbaji madini katika mji wa mpakani wa Isebania ambazo wanasema kuwa ilikuwa inasafirishwa humu nchini bila ya kibali. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Migori Francis Nguli alikiri kwamba wamekamata raia wawili kutoka nchi jirani ya Tanzania ambao walikuwa wakisafirisha bidhaa hizo haramu kwa gari aina ya Probox bila cheti cha usafiri. Nguli alieleza kuwa polisi walinasa katoni 25 zenye uzani wa kilo 625 za vilipuzi hivyo haramu ambavyo kwa jumla vilikuwa na thamani ya shilingi milioni 9. Kupitisha kutoka nchi jirani, mnajua kibali na vitu kama aina hizi mpaka ipatikane kutoka kwa wizara ya maini na blue economy ambao washukiwa hawakuwa nayo, pia hawakuwa na kibali ya kuingia kwa nchi yetu. Kwa hivyo hiyo ni makosa ambao kati ya yale tukimaliza uchunguzi wataweza kufikishwa kwa mahakama waweze kujibu hiyo maswali. Kwa hivyo maafisa wetu tuko ngangari, tuko very much alert kuhakikisha kwamba Migori haitakuwa ni njia ya kupitisha zile vitu ambazo zilingani na sheria zetu za nchi yetu.